Habari za baraka ndugu na dada katika Kristo. Karibu tena kwenye Mwanzo hadi Ufunuo, safari yetu ya kujifunza neno la Mungu kutoka Mwanzo hadi Ufunuo. Leo tunamaliza kitabu cha Kutoka kwa fungu lenye nguvu sana, utukufu wa Bwana ukijaza hema ya kukutania. Hii si tu mwisho wa kitabu, ni mwanzo wa jambo jipya kabisa, Mungu kuishi miongoni mwa watu wake. Tutaangalia jinsi Musa alivyomaliza kazi hii takatifu, maelezo ambayo mara nyingi hatuangalii, na maana yake kwa maisha yetu leo. Hebu tuanze kwa kuomba. Bwana, fungua mioyo yetu tujue utukufu wako na utii wako unaohitaji. Katika jina la Yesu, amina. Bwana akamwambia Musa, siku ya kwanza ya mwezi wa kwanza utaisimamisha maskani ya hema ya kukutania. Musa alipewa maelekezo mahususi ya kuweka kila kitu mahali pake: sanduku la agano, meza, kinara cha taa, madhabahu na kisima. Kisha akaamriwa kumtia mafuta Haruni na wanawe wawe makuhani. Na Musa akafanya kila kitu kama vile Bwana alivyomwagiza. Siku ya kwanza ya mwezi wa kwanza, katika mwaka wa pili, maskani ikasimamishwa. Musa akaweka vipande vyake, akasimamisha nguzo zake, akatandaza pazia na kuvifunga vifunga vyake. Kisha akaviweka vyombo vyote ndani pamoja na mafuta ya upako. Na mwishowe, kisha wingu likaifunika hema ya kukutania na utukufu wa Bwana ukajaza maskani. Kuna maelezo makuu ambayo mara nyingi hatuyaangalii. Kwanza, maneno kama vile Bwana alivyomwagiza yanarudiwa mara 8 katika fungu hili. Hii si bahati, ni kusisitiza umuhimu wa utii wa kina. Pili, utukufu wa Bwana ulikuja moja kwa moja baada ya kumaliza kazi. Hakuna chelewa, hakuna masubiri ya ziada. Utii wa kamili utaleta utukufu wa kamili. Tatu, hata Musa mwenyewe hakuweza kuingia ndani wakati utukufu ukijaza maskani. Hii inatuonyesha uzito wa utukufu wa Mungu, si mchezo. Na 4, wingu la mchana na moto wa usiku, hii ilikuwa mwongozo wa daima. Mungu hakutaka watu wake wawe na wasiwasi juu ya mahali pa kwenda au wakati wa kusonga. Tunaziona mabadiliko makuu ya kiteolojia katika fungu hili. Kwanza, tuna mabadiliko kutoka kwa maelekezo hadi utimilifu. Kwa miezi mingi, Mungu alikuwa akitoa maelekezo mlima Sinai. Sasa tunaona matokeo, kila kitu kimefanyika kama alivyoagiza. Pili, mabadiliko kutoka kwa kujenga hadi kuishi. Si tu kujenga maskani, ni Mungu mwenyewe kuja kuishi hapo. Tatu, mabadiliko kutoka kwa kutengwa hadi kushiriki. Mungu hakuwa huko juu tu, amekuja kuwa miongoni mwetu. Hii inashirikiana na Yohana saa 1:14, neno likafanyika mwili na kuishi miongoni mwetu, nasi tukaona utukufu wake. Na pia na Ufunuo 21:3, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye ataishi pamoja nao. Wanyamapori waliona jambo hili la kushangaza, walisema, nimeona wingu la amani likishuka juu ya maskani. Kwa muda mrefu watu hawa wamekuwa wakijenga, lakini sasa Mungu mwenyewe amekuja kuishi nao. Nimepaa juu ya milima mingi, lakini sijawahi kuona utukufu kama huu. Ni kushangaza, wakati binadamu walipotii kwa usahihi, utukufu wa Mungu ukaja moja kwa moja. Naona damu za dhabihu zilizomwagwa kwa miezi mingi sasa zina maana, Mungu amekubali kuishi miongoni mwao. Lakini hii ni ishara ya kitu kikubwa zaidi kinachokuja. Kweli mimi ni ishara ya amani, lakini amani hii itakamilika siku moja kupitia mwana-kondoo mkuu. Utukufu huu unaashiria utukufu mkuu unaokuja. Sasa ni nini maana ya haya kwa maisha yetu leo? Kwanza, utii wa kina unatoa nafasi ya utukufu wa Mungu. Musa hakufanya kitu chochote kwa hiari yake mwenyewe, kila kitu kilikuwa kama vile Bwana alivyomwagiza. Wakati tunapoitii amri za Mungu kwa moyo wote, tutaona utukufu wake katika maisha yetu. Pili, Mungu anataka kuishi miongoni mwetu, si tu kutugusa mara kwa mara. Kama Paulo anavyosema, sisi ni hekalu la Mungu aliye hai. Yeye hataki kukutembelea tu, anataka kukuishi. Tatu, kama utukufu ulivyoshuka baada ya utii wa Musa, tunapaswa kusubiri kwa uvumilivu baada ya kumtii. Pengine haujaona matokeo ya haraka, lakini Mungu ni mwaminifu. Utukufu wake utakuja wakati wake ulio sahihi. Hebu tuombe pamoja. Bwana, tunashukuru kwa mfano wa Musa, mtu aliyekuitii kwa usahihi na kuona utukufu wako. Tunaomba utuongoze katika utii wa kina katika kila eneo la maisha yetu.
Kama ulivyojaza maskani kwa utukufu wako, tujaze sisi pia kwa Roho wako Mtakatifu. Tusaidie kuwa mahali ambapo wengine wanaweza kuona utukufu wako. Tunahitaji uongozi wako kila siku, mchana na usiku, kama ulivyowaongoza Waisraeli. Katika jina la Yesu Kristo, amina. Asanteni kuwa pamoja nasi katika utafiti huu. Tunahimiza msimame imara katika utii wa Mungu na kusubiri utukufu wake. Mwache maoni yenu, mshiriki video hii na mujiunge nasi wiki ijayo tunapoingia kitabu cha Walawi. Baraka za Mungu ziwe pamoja nanyi. Jiandikishe kwa maudhui zaidi ya kusoma Biblia.